hii serikali haiko tena. Serikali already imeisha. Iliyobaki tu ni serikali ya sarakasi na serikali ya serikali ya kumaliza wananchi. You are watching Van TV Media, your favorite channel. Asante sana Mr. Speaker. Kwa hiyo nafasi. Kwa majina ni John aka Wajakoya. Hashtag tingisha mti. Na nikiweza kuingia katika mada direct. Honorable Mr. Speaker, ukweli ni kuwa Kindiki si mbaya. Na Kindiki katika ule uongozi wa umakamu wa rais ambao amepewa, kusema ule ukweli, hii Kenya tangia hapo mwanzo ingelikuwa na deputy kama Kithure Kindiki ambaye ana muonekano kama wenye ambao yuko nao. Professor, Mr. Speaker, kusema kweli, hii Kenya tungekuwa tuko mbali. Ila Mr. Speaker, ukweli ni kuwa matamshi ya Kithure Kindiki ndio yanaenda kuendelea kumponza na ndio inaendelea kupoteza umaarufu wa serikali ambayo inaongoza hii nchi ya Kenya, Mr. Speaker. Kwa sababu gani niseme hivyo? Kindiki akiapishwa nikimnukuu, anasema, Mr. President, sitakusaliti. Nitatembea na wewe. Nitakusikiza. So kwetu sisi kama wananchi wa Kenya, ina maana Kithure Kindiki hakwenda pale kwa ajili ya kutetea wananchi. Hakwenda pale kwa ajili ya kutaka kushinikiza vyenye watu wanaendelea kukufa, kutekwa nyara, tukaweza kupata jibu lake. Mr. Speaker, yeye ameenda pale kukontroliwa na president, ambapo Mr. Speaker, ukweli tunaona hiyo ndio jambo ambalo amekataana na aliyekuwa deputy president Mr. Rigathi Kachagwa. Mr. Speaker, so let us me tell you, Kithure Kindiki, Dr. William Samoei Ruto, wote wamefeli. Endapo kuna vyenye wangeweza kufanya, wangeweza kurudi upya, Mr. Speaker, kwa sababu nikiangalia hivi sasa tunaongea, project zote ambazo ziko ambazo wamelodge, hakuna moja ambao inaendelea. Na hivi sasa hivi, Mr. Speaker, tangu tuchague kitangu Kithure Kindiki achaguliwa pale kama deputy president, nafikiri sasa tunaanza kumaliza mwezi na hatujasikia lolote lile. Kwa hivyo hii serikali haiko tena. Serikali already imeisha. Iliyobaki tu ni serikali ya sarakasi na serikali ya serikali ya kumaliza wananchi na kutupotosha, kwa sababu wakati watilii maanani mambo ambayo yana ujumu mwananchi wa Kenya, ambayo ndiye tarehe 2027 wanamngoja akasimame awaombe kura, wasimame wa vote, na hawezi kumjali. Mr. Speaker, tuna imani na hii serikali. Imemaliza. Asante sana. Unakiza miti. Napenda kusema kwamba kwa vile tunaona central, embu kazi. Smile yako sihitaji. Asante sana Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker pamoja na bunge wenzangu. Kwa majina naitwa Joaki. Ndugu zangu, ni kulingana mtazamo wa Jumamosi ile ilionyesha stability ya mahali tumefikia kwa siasa. Kwa sababu mbele ndilikuwa instability. Mara Raila anasema maandamano na sufuria. Kifika baadaye unasikia Gachagua anasema usiguze mlima.
lakini nilifurahia juzi viongozi walikuwa pamoja. Ile inaonyesha ukakamavu mahali tumefika. Isipokuwa ile huwezi kujaji nayo mambo ya 2027. Kiti ya Kenya, kiti ya kwanza wa Kenya muangalie nani yuko mbele yetu, rais mpendwa Mr. Ruto. Ndugu zangu, ni Ruto mkiangalia kisiasa msiangalie kama wengine. Muangalie historia Ruto kwanza 97 vile alingoa Rebenche Sire. Na Moi alisema huyu kijana atakuwa hatari zaidi mwaka sijazo. Hata hii unaona muungano wengine wanafanya. Ndugu zangu, ni tusidanganyane. Kiti ya kwanza. Uhuru aliongea vizuri. Na alisema hii mambo tuongea mambo ya msingi za kikabila. Uliona hata wakati wanatoka wakasema huyu ni kiongozi wa mlima. Kumaanisha Gachagua bado wanamwandaa tu kama kiongozi wa mlima. Inamaanisha Gachagua hata yani kutengeza taka hata group hapa Changamwe peke yake ni shida. Tusidanganyane. Kwa hivyo mtu ana mpango yani kutoa Ruto labda 2034 mimi nafikiria yani vile mtazamo wangu. Sasa nimejua wengine sasa wataanza kupata ugonjwa alsa na mimi si daktari. Kulingana na 2034 ndugu zangu, siasa kuna pila ile inafanya mtu awe rais. Haya, ongojeni pila number 1 paka uwe maarufu. Pila number 2 uwe na pesa. Pila number 3 chama yako uwe imepenetrate Kenya nzima. Pila number 4 uwe ni mtu uwe akiingia yani uwa. Sio uwe mtu wa kubabaika na pesa. Eh? Pila number 5 uwe umeshika mataifa za nchi za nje. Ile hata unaona Venezuela wanaweza kuprintia karatasi na waingize Uganda na waingie. Waingize hapa. Kwa hivyo Mr. Speaker, nilikuwa naomba nipatie protection wakati naendelea na mada yangu. Nimejua naongeza. Sasa hizo pillars katika wale wanataka kusimama, jaribu kugagua moja moja zile anazo. Ruto, mheshimiwa Ruto ako na hizo zote. Kwa hivyo hao wengine unasema sawa wanataka kusimama, lakini hizo pillars nimekuhesabia hizo tano wanazo. Kwa hivyo kama wanazo, ndugu zangu, waweke 2034 ndio labda watatua Ruto. Asanteni sana. Order, order, order. Naomba